Azimio la Umoja won Kenya flag bearer Raila Odinga now says he will not condone corrupt individuals if elected president. Speaking in Nyeri County while on a campaign tour, Raila said having served in the government once, he has insights into loopholes that are being exploited by cartels to milk the Kenyan coffers dry. He said in his government, such greedy individuals will not have their way. Wanasema tio baba nanganya watu ati hakuna pesa. Naombea kama huyu Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka mitano tukiona kibaki. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa? Pale ambapo jamaa hao wanaiba pesa zenu. Ndaziba hizo mianya zote. Ndapata pesa ya kutosha ya kwa hii mpango hii yangu. Sawa vijana? Sawa vijana? Mko tayari? Sisi tunataka kujenga Kenya mpya. Kenya mpya. Pale tuliwasha na Kibaki. Uhuru ameendesha mpaka mpiga pale. Baba atatoa kutoka pale na kupeleka mbele. Sawa sawa. Huyu mzee wetu Raila Amolo Odinga ndiye atamaliza wizi kwa hii Kenya yetu. Ni mwai wadwa ito. Na akimaliza wizi, hiyo pesa ndio itakuja kusaidia nyinyi. Tuko pamoja. Tuko pamoja na baba. Sisi tuko nyuma yako. Na tuko nyuma yako kwa sababu wewe na brother yako mumekubaliana kule serikali inaenda.